Mimi naitwa Mr. Kimbikimbi. Leo nataka kuaddress ndugu zetu wa mlima. Naambia Gachagua watu sio wajinga, na wajinga waliisha. Wenye walibaki walibebwa na maji ya El Nino wamekufa wote. Ulitoka hapa juzi umeenda Belgium kutafuta soko kwa watu wa Java. Naambia wakulima kama kuna Java mahali pameandikwa Java, mahali huko chukua kahawa peleka Java. Sababu Gachagua ametafuta Java ya kuuza kahawa. Itawachukua miaka 100 ili murikava loss yenye Gachagua amewaletea Kenya hii. Ya kwanza, saa hii Moses Kuria anazunguka akitafuta kingpin. Kumaanisha Moses Kuria ndio anaweza kuwa next kingpin wa Mount Kenya. Gachagua sisi kama watu wa Mount Kenya netuwanoga na maeni maku. Umodere Gachagua reke gwere mani. Netuwanoga na urimo. Tureda modo mtu mwenye anafanya kazi. Sasa Gachagua wewe umetoka umeenda Belgium. Kuswit talk wazungu. Umeenda kutafuta warembo ama umeenda kuomba usaidizi? Sisi watu kama watu wa Mount Kenya tumechoka na hiyo promises zako. Unaona Moses Kuria alitolewa kuosha choo, sahi anaosha vyombo kwa jikoni na anaendelea kupanda. Moses Kuria akienda mahali anasafisha rada. Wewe ukienda mahali unachafua rada. Mpaka lini? Sisi tunajua 2027 Moses Kuria ndio running mate wa William Ruto. Wewe Gachagua ngoo, hauna chako. Mahali tumefika Gachagua anza kujipanga na uangalie sababu umetusi wa Kikuyu wenyu, umesahau watu wenyu, uangalie venyu unaama Kenya uende Uganda. Sababu Tanzania hautawezana ya mwisho. Naambia baba Raila Molo Dinga, tafadhali, tupe plan B, tumechoka na kungoja. Bipartisan talks imeenda mrama. Hakuna kitu. Tuliona juzi nyinyi watu wa Mount Kenya, birthday ya Uhuru Kenyatta ilikuwa inasherekewa mpaka kwa machokora wanasherekea, wamama wa soko wanasherekea, wazee wanasherekea kwa kijiji Nyeri mzima, Central Province, Nyandarua, Nakuru, watu wanasherekea uongozi wa Uhuru Kenyatta. Na Gachagua anasema yeye ni kingpin. Sasa Ruto, angalia sasa Gachagua amesha kosa kutekeleza majukumu. Aliingia hapo kwa jina ya kingpin. Saa hii kama angekuwa kingpin, sherehe ya Uhuru Kenyatta haingesherekewa jana. Ni ukweli. Na jana birthday ilifanyika mzuri na kila Uhuru yuko Kenya. Happy birthday ilikuwa inaimbwa mpaka na watoto. Happy birthday to you. Watu walikuwa nakula keki mpaka gine. Mpaka So Ruto, angalia Gachagua na umvute kazi. Ukisha mvuta kazi, tuwachie Gachagua. Tudili na yeye one on one. Sababu Gachagua sahi umehang. Ni kama mtu mwenye anakufa kwa maji, ana future, na una vision, na una mission na watu wa Mount Kenya. Wewe yako na uongozi imeisha hivyo. Sahi, tafuta mtu naweza kufa na yeye. Uko na mimi niko na value nikisoma na wewe hata kitu ya chief na kushinda by far. Ama kama nasema wangu kuja tukanganie kitu ya chief ya hapa Girenedonum ya mwisho. Bwana Ruto, tumechoka na kupandisha ushuru. Sasa hii magari zimekwama kwa parking. Hata mimi yangu juzi wakati nilitoka function ya Uhuru, gari ilikwanga na mimi juu ya mauta. Nikayasema hiyo gari isukumwe matako yake irudishwe kwa kayad. Sababu hatuwezi tekeleza majukumu yenye hatuwezi. Saa hii William Ruto unafanya vizuri sababu umetupatia njia mzuri ya kupunguza presha, kupunguza diabetes na kupunguza sukari. Watu wanatembea na mguu kama kunguru. Ukitoka right asubuhi ukiamuka, watu wanatembea na mguu. Nyinyi wenye mnapandisha fare, pandisha mbaki fike binguni. Atupandi, tumevat rubbers, tumevat rack, tutatembea. Saia tusikwi na diabetes. Ruto endelea kunyonga wenye wali kupigia kura. Ukiona nyumba imekaa mbaya bomoa, sababu tunajua wewe ni Arab mashamba. Ukiona wakamba wamekaa mbaya bomoa,
wao au wenye ulibomoa nyumba zao ni wale kupigia kula. Uenda Ruai. Kanga kila kanga kila kanga kila. Uwa wote. Asanteni sana.